Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai iria iciarĩra Mwathani agora Mwathani ndiagĩũka. Asante sana. Mimi nataka niseme mwalimu mkuu na walimu wako, nataka niseme pongezi na wazazi na wanafunzi kwa ile standard ya masomo mweka katika shule hii ya Mutonyora. Na ndio nimekuja nijione, kwa sababu nimepata habari nzuri sana ya performance ya shule hii ambaye ni ya kipekee katika kaunti yetu ya Nyandarua. Mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi, pongezi, pongezi, congratulations for the good performance. Na kwa hivyo mimi nimekuja kupatia nyinyi mutisha kusema muendelee kufanya vyema, na serikali yetu tukufu itaunga nyinyi mkono na mimi nitaunga nyinyi mkono. Mwanaorekeo dagake na ditekuereke, kwa sababu hii ni shule ambayo ni ya kipekee na lazima tu support, kwa sababu hawa watoto ndio tegemeo yetu ya kesho, na hawa watoto lazima tuwashughulikie, kwa sababu watakuja kuwa baraka kwa wazazi miaka ya hapo mbele. Kwa hivyo mwalimu umesema mambo mingi, tutaona ile tutaweza, hiyo administration block tutasaidiana na tutatoa kwanza kama serikali shilingi bilioni 3 ianze. Lakini nitatuma watu yangu. Hiyo estimate mwalimu ya public works iko juu sana. That block cannot cost that money. I'll send a team to work with you. We look at what we require. Tutoe milioni 3 mwanze. Ikifika new financial year, tuongeze ingine pole pole, tusukume mpaka ishe. Nguwado ito. Ushio muli kore yego mutuwari ya neguwa. Ya pili, rafiki yangu Kwenya, hiyo ya latrines nini afanye. Na wewe Kwenya, apana fanya ile choo ya zamani, fanya ya kisasa. Sasa hii ni era ya .com. Sindio? Tengenezea hao pahali mzuri, kwa sababu wewe ni kijana pia mchangamfu, ni kijana wa kisasa. So tupelekane mambo vile naenda. Mambo ya hii access road ya market tutatengeneza. Hawa mjumbe Kwenya na governor akirudi tutaketi. Nitaita watu ya barabara, tutatengeneza hiyo, ndio hiyo soko iweze kusaidia watu wa hapa. Niseme tumeongea na Reverend Father wa hapa Magumu, amenialika nitakuja kusoma hiyo kanisa siku moja nikija kumsaidia. Na mimi mmenikaribisha nikuje hapa Magumu Catholic. Dio tumalizie, kwa sababu mvua imekuwa kali. Mambo ya kupigana na pombe tunaendelea. Na nimefurahi sana kwa wale vijana. Hata nililia machozi. That those good young men, they can see what I'm seeing and what everybody is seeing. Sisi jamii ya Mlima Kenya tulikuwa tunaisha. Na mimi nikaongea na rais wetu William Ruto, nikamwambia jamii yetu itaisha. Na tukaamua kama serikali tupigane na pombe. Dio hawa watoto wetu, hawa vijana. Na mimi nimefurahi nimekuja hapa. Zamani nilikuwa nikija hapa kila mtu ni mlevi. Nimekuta vijana ni wazuri na ni wasafi. Sasa kazi tuko nayo ni kuwatafutia ajira. Na imwanaishi shitu manager gari unenda ake na muno. Tondu nyubeno itu manego dhirera adhiraga. Nyubeno itu yake kuyuna mubi. Tugiradhire miyakeke ikumi. Utigirare rurire. Turadhirete pio. Siana shito ikumage metaro. Wadhiye farafara duke semandia mutimia ukuwete kana. Rurire ni kuhuka rurahukaga. Noni dirashi okia gado. Tondu ni kwega riu.
anake niega ni atheru riu tumenyerere tukumabanga atimia ni marauga athuri ni maroka mucie tene na ndeto icio ni njega na mwaria marorite magathie mitaroini metha batimia magiuka mukimathia thiire mutikama mene ni mukubamukira ni mukubamukira eni na ni gukena thondu ndirenda nyumba no yito yarame ithereme yo hiyo na kuma rere athirire riu ni ndiracemania na hikime na kivura na kirene ukora ni maikarite wega na ni hau ni hodi inywe mwe hau ndirenda ndithemba eno igiuka ngicera guku ngaigua no nge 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 ngamenya bas ngamenya nyumba no yito ni njega ciana ni kirathimo ciana reke ciuke ngai ni agututeithia tuciithomithie na kerore ni turwarame kindu kinene kiuru noke aniye di gishonoka giuga ketugie ciana ni tuguciirimira ni tuguciteithia niyo njohi ni ngiratwo ni thina. So county commissioner and your police commander, I'm very happy. The report I've gotten here is good. Please carry on. Na musirege, mukasa kabisa, muendele. Na tunataka kuuliza majaji. Tafadhali musitumalizie watoto wetu. Sasa mtu nakibia kotini, alikuwa na uzia watu sumu wanakufa, unapeana order, atituendelee kuuza sumu. Let this fight continue. Na hawa vijana, wameomba wakuja kwa Pastor Dokas, mutakuja. Kujeni. Mwaka demodejire, kule kwa jina GACHAGUA. Si mutakuja? Nitapanga. Mkuja huko. Hata hiyo mareveta, turekodi vizuri, tuweke kwa Inoro, tuweke kwa Kameme, watu wengine wasikie vile mulikuwa munasema. Nimukwe na fiki huko? Tuke tumarekodi, tuweke Kameme ini na Inoro. Siana hizi iti ya shira. Siana hizi ya shira taruma ikumi. Tondo dato shio maria, nishio haunu ohorori. Ate we uredi ya johi juragani utoge, utogororoke, siana siadheni ivire, siya kuhitho magirero haya, hivi yage na gari jiru hivi ya dugu. Siana isho. Siyo ni siyashira. Nero uredi marani ina. Yet, siana isho, tuwana tunini, tumuwana tunini. Tuena meshiria makuro lohoro wa nyube no hitu ulea kutherema. Siana isio nengo siyetaidio nani? Awa toto, imuana isio, school fees ya asio, nini yengule hayame ya ketatu. Todo, kau ne kayo karo lene. Siana isio ne kayo karo lene. Siana isho ne siaria, unakutiru nungu nindi kuongelela ni siaria. Ni siaria kai sinaria. Ni siaria kai sinaria. Eo niye ne moke moekeruo TV ne. Mareko doega, dehembesha, ekeruo Inoro, ekeruo Kameme. Marie na rurele, onandidi kuo nindi kuwaria lege. Siana isho ne siaria, na nejiganu, nohoro shono wadhira. Kaire tuka uga agoetuo bilha. Gai witu wako radhime. Na kairetu kaune kahera, kajira, nyina nari na hinya. Mena siyara idatu, kajira de madhomidhia. Nende fikira nengu madhomidhia. Todo no ginyade ide wanyu. Tuigwere siyara situtha. Kairetu kaune kari ya wega. Watu wika kwenye nuwa kukura TV, ukegule kwenye, waka kukura ningura. No mezuwe onaga iradu wira. Wewe gaira wira waliku. Kari wetele wakari rekulehesi ya naisi. No kijatu kukaira wira wira maana. Wewe gaira iradu wali yake wira uke gaira kawira kanaka nini muno. Juge St. Christopher School. Nitafuatilia tutatafuta taito didi. Sindio? Iyo nitafanya mambo ya hii GACHAGUA ya Kenton. Pia nitafuatilia. Ndio hiyo mambo yetu ikae sawa sawa. Gari ya polisi nitatafuta nitalete.
Yedi kwenda kwari yangu kila hau. Kwenda kuga. Watoto wangu muko salama. Munapenda soda. Munakunywaga soda. Soda gani munapenda? Eh? Fanta. Na mukate munakulanga. Aya, nitawachia mwalimu 1200 ya mukate na soda ya watoto. Sindio? Aya. Tuwana tulia tuwato inira haha. Tuko inaga haha. Mucho kwa. Nituwa inaga ya gamono. Tuneko tutikira girimiro ngeiri tunyua soda. Ona tutuwa marefeta. Nego matikira girimiro ngeiri manyua soda. Juge niye nidake na muno. Gire kia duwa nyoba itu. Mwego kwa duwa nyoba itu. Mwego kwa duwa nyoba itu. Nyoba itu mwego oko. Nyeda uga atile. Oro mwego itu. Neguwa hinya ke. Oro mwego itu neguwa ke. Netueda ne. Toiguwa nereza. Togita nere. Nilea tukaga yukana. Tukanyagio tamaimadheru. Nyoba ito ya gekoyo na meru na ebu. Tuwaragi ya kimwe. Kuriadu mangeda tuka yukane. Nyugwa mauduma ito mahengeshane. Nadarora gona tukiga yukana. Gona gatuma. Nade mutongoria wanyu. Mwira akwa nekorora na kumwira. Mutige etikire tuka yukaniyo. Nemo nyobe no hito kuba hede ya weyadhi hede ya mudhogo. No tukorogo no anu wako kunyane na lorele. Gotire hede tole tuwa korotu tali hatika yinde na nyomba. Gotare tukunia na kudago tome. Na tou netuwa tuka ya nagia lorele. No mwenyaka uli atule ta nyomba na tuka shokeri ya gai gano. Tukunia tole tutano itungati siya lorele. Ikora kwa irengiri ikana limwe. Gotile hede tokonia na kuda gotome maga atu. Tumaro lele witolo hotome. Gaiwi kukania nyoba itu tokona vena. Nyogo nigo da muira de mutongoria wanyu nyidide muge muno no ndide kirimu kuri okaundu njuwe na darora garora garora gukira tene garora gona gatuma gona tukibangirwo na ciana citu ihuthirwo utugayania aciari ciana ici ni citu muciaririe. Mushiera chie menyerele. Todo. Wea moge kuyo, moge kuyo. Tu menyerele. Tuedane. Dukano eka hiyo. Ugadesha muru wanyu kwa. Mugo ogo arole tebele. Dukana iwele muare wanyu kwa. Weiru atene haikio negitonga. Hihi getonga keu nikio gigava midi asia nasi yako. Lekei tuedane. Lekei tuigua nereza. Kulea kugeguo wago tile kono wado mararo idhaniyo. Nogo kuguito. Chotika atuwe keirimu. Kei tuhege. Kei tuhingule maido na tuwane embele. Todo tuwa ikara na uge. Netoka akinja kulea gai witu wedaka tukije. Isho nishishigo shiakwa. Deku kumutonyora. Nane muajigwa. Na modo muge dareke. Na idhu ya duwa nyobe no ito. Tutiri ya kegu. Tumadhoma kameke. Mwoke chungo ya kachoka kauga. We ogekoge tupagira we. Umenye. Mukugire. Ako lideo. Mukugi ako lideo. Tuikana na uge. Tuikana tuweda nete. Tunyita na idhu ya duwa nyobe no ito. Thutha wa President William Ruto.
tumuteithiririe tumwathikire tumuhe gitio nigetha maundu maria mothe atwirire ahote gutwikira tuthe tuli andu wega na tuli atheki tukwenda ithuothe twathike kama watu ya region hii tuungane wote nikimuongoza nyuma ya rais wetu tumusaidie tuwe waaminifu kwake tumuheshimu ndio aweze kufaulu ndio atutimizie yale lakini hiyo tutafanya kama tumeungana kwa na tunakuwa na heshima na tunaheshimika katika serikali yetu tukufu watu wajua hizo ni mwajigua nimwajigua hii nigweda mwanake oweta kwa kwenya uka ha kwenya mwanake oyo ni mwega muno eh mwanake oyo ni murutu wira na ekyo na nigweda mumuteithie nimuko mutaithia mwanake mahoya mwanake oyo ena kioneki na mibango mega ya andu akena ngovu mwanake oyo President nani ni tumuhete gitio ni abete kuura la ininge choka ngimwiroke riu no akwa ndimukora ikare akwi nani ndimurere we kuenya muthenya ungi ugathikiriria kuri o kaundu njui na no aigua kwero muthuri aikarire njungona hara yugukira he ndimutigwa mwauga mwanake ndu mukumunyitirira ni gwada mwanake oto muteithie tondu darora tondu ngiri omundu mugi ni athiete wega na ni gwada andu akina ngofu tumukurie nigetha onake mibangwire nayo ahota kuri ikarathi kwenya mwanake oyo gwetwo metho eha metho huyo uga metho adauri wira wakwa riu ndiraruta ninguthie ngicokagia riboti kuri andu aria mathuranaga nigetha ngamwira andu aria mwinao korwo mundu ni mwega ngamwira ni mwega korwo ni gitungati kia ruriri ngamwira ni gitungati kia ruriri okorwo ni kunda ngutume ngamwira ni kunda ngutume ni mukwira thie nambere na gwika uguo mwanake uyu haha mutie hengicire uyu mwanake mwanake uyu ugwitwo kavamethu ni mwanake mwega na ni ngwenda anyitirirwo nigetha nake ahote kunyitirira thirikari na kunyitirira ruriri kuria Nairobi ona mwaga kumuona muno guku maturaini twothari mbeca cia kuruta wira mukamurekera oke andeithie kuria Nairobi andeithie kuria senate atuike kayuka ruriri methu ngwenda ciugo icio cia ciruhane twana tuu we ngai ni akuhete ugi na kioneki gya gutuika kayo karuriri ciraga no gacira na kihoto no karirria andu anyumba no itu no kamonia uria kuria tuthiite keheo ke ungai akuhete gya kanwa kega na meciria mega na miario mithuranire ituike kirathimo he nyumba no itu nimuko nyitira mwanake uyu nimuko munyitira karathi metho mutimio yo gatha itwe haha ugwitwo faith wageta uka wairimu ode na le ude u oyo mutimio ne mo moyo era mutimio twarutire wira na kemwega muno wira muingi na mutimia mwega ni gatha na ndari guoya ni gweda gatheno ito ya nyandaro na ya ruriri inyitiriro nimukumenyitirira na ni agenagia tondu ni amwiciragia ni agoraga agakora president rira kwina maundu handu hagia thina akanjaria akanjira uka deputy president koguo ni ngwenda mutimio uyu anyitiriro na mahoya atiriro na mahoya ateithio mumwende na mumunyitirire nigetha agatuika kirathimo hari andu anyandaro ikarathi wagitau gavana witu ugwitwo kiario wa badirisha na ikuo eruraya ni ndarehe ngeithi ciake ni mwamukira na gavana witu ni athiete wega na ni ngenete ni wira wake
ona akiatari haha mumurithikana na mahoya okuria ruraya na shoka gavana witu anyitirirwo na thie wega mc wa itura riri ni mwega na ni athiete wega na maundu macio mc wauga mothe ni tukuhingia nigetha maundu maya maitu mothe tutwarithie na njirere yagireire nie ni dakera muno muno wadwa mutonyora asanteni sana gawitu amurathime amweke wega murore magukumia amwararamerie mihaka amugitire kuma kwendwari amugitire kuma kwebura ya mafuriko mishianyu yurage irathimo hiana bura njega asanteni sana mungu wabariki thank you very much thank you so much